tumekuwa na shida. Watoto wetu, wenzetu, vijana wenzetu, wako na nguvu, wanaweza fanya kazi, wapate mapato zao. Lakini hapa shida inakuja ya kwamba, wanaingia kwa nyumba, wanaiba vitu zetu. Kuku, siwezi fuga kuku. Mbuzi, zinaenda. Aya, kuna shida ingine, kuna hii mambo ya pombe. Hii local brewery. Kuna pombe yenye inapikwa hapa kwa Daudi. Na kogao. Wanaenda, sijui sasa hiyo ndio inaleta shida, inafanya wanaenda wanaiba kuku zetu, mahindi. Mtu anabeba mahindi mpaka kwa nyumba. Chenye anaenda na siagiwa unga, anapikiwa na ile kuku akula, anabeba naenda. Sasa zingine kuna shida, hatujui ni njaa, hatujui ni kuiba. Zingine wanachukua wanapika kwa hizi manyumba zetu wanakula. Sasa tuwashindwa ni njaa ama ni shida ya pesa, hatuelewi. Sasa sisi kama watu wa Maranyona, siku ya leo tumeamua, tumeitana kama wanakijiji. Tunataka tuamue kitu moja. Kama wawezi acha, serikali hawezi chukua hatua. Sisi pia tumeumia sana. Hatuwezi enda hizi losses zote kila siku. Tutachukua hatua mkononi mwetu. Watoto ni wetu. Tukisha wafanyia hata kama ni mochari, tutawapereka. Hata kama ni hospitali, tutawapereka. Wengine tumewazika. Tumezika wengi, wazuri na wabaya. Kwani hao wabaya watatusumbua mpaka lini? Serikali haichukui hatua.